Majina yangu naitwa Job. Mimi ni mkaaji wa Masingisho. Mimi ni donor. Nimekuwa nikidonate damu kwa muda mrefu. Na kwa kuanzia wakati wa sasa nimedonate mara 137 ambayo inaendelea kudonate kwa sababu ya kusave life ya watu. Ile kitu ningeomba watu ni wajitolee ili wa save life kwa watu wengine. Kulingana na maisha ambayo tuko nayo, watu wengi wanahitaji damu na maisha yao iko hatarini. Na watu wengi wamekuwa wakisema kutoa damu kuna shida. Mimi naweza kuambia kwa hiyo miaka ambayo nimetoa damu, sijaona shida yoyote, maisha yangu ni mzuri, afya yangu niko nayo na huwa ninabadilisha. Wakati ninatoa damu, nina renew damu yangu na cells zangu zinakuwa upya. Kwa hivyo mimi ningeweza kuambia wenye wanasema kutoa damu kuna shida, hapo naweza kuambia ni hapana. Tena kuna jambo ambalo watu wametilia maanani sana kusema huwa wanauziwa damu. Ningetaka niwajulishe ya kwamba wakati unatoa damu, damu yako hakuna kuuziwa, unauziwa. Hata kama ni mgonjwa hapo hospitalini, mgonjwa hausi damu, hawezi nunua damu. Damu ni uhai. Na ile kitu ambao watu wanaona ni kama wanauziwa damu ni vile tu kwa sababu unakuta kuna charges ambazo unachajiwa. Na hizo ni vitu ambazo zinachajiwa kulingana na kuchunga hiyo damu, vile inaangaliwa na vile inakaa. Bado sijafika mwisho kwa sababu bado niko na hiyo nguvu ya kutoa. Mpaka wakati ndasikia mwili wangu umekata, na nafikiri miaka ikifika nitawacha tu, nikae tu na maisha hiyo.